Alright, ndani ya nyumba tena na G Classic Studio and Air Cutting. Unapata movie mpya kali kila siku. Single movie na season ina zote. Mtaalamu anapatikana Moshi eneo la Gitifunga. Kwa mawasiliano unaweza kumcheki wani kupitia namba za simu 0745 398 178. Anaitwa G Classic Studio and Air Cutting. Ndani ya Gitifunga baba. Au sio? Wepada punguza malingo. Mpigia debe debe. Mpigia debe. Ni kizaza niko na mtala mwambere to G Classic Studio and Air Cutting. Bila kusobasi, much respect kwa papa mtu ya watu, mtu ya pesa, mtu natembea na gari, mtu natembea mekaa. Au sio? Anakuambia azali ngai na mgai. Na yoko pesa ni ya nini? Au sio? Bila kumsahau mtaalamu mzee mzima Mrundi. Anakuambia basi wale mabinti wa kule kwao wanamwambia kukunda kuchane kusumbi nyama. Ni kizaza. Twende ndani ya nyumba kama kawizi ya Topman Selector, niko na G Classic Studio. Unguza ropo ropo. Unawaza daina uli atandani wajafika. Unajifanya unastauli kama wendo suka. Bunjonjonjo haraka kidogo. Wekada punguza malingo. Kule ni mtongo. Mpika debede. Mpika debede. Yes. Okay, asante tena ndani ya nyumba. Nikizidi kusalia na G Classic Studio and Air Cutting ndani ya Motown Moshi Kilimanjaro. Pale mitaa Gitifunga. Ni ile eneo kubwa kabisa la TPC. Mitaa Gitifunga utampata mtaalamu ambaye anaitwa G Classic Studio. Bila basi kusahau papa mtu ya pesa, mtu unatembea mekaa. Bila kusahau mtaalamu mzee mzima. Mzee wa Kirundi anakuambia watoto wa kule kwao wanamwambia kukunda kuchane kusumbi nyama. Ni wewe tu na roho yako nazidi kukandamiza. Topman Selector Singano Region Toto Boka ndani ya nyumba kama kawaida, pindu pashawali mshawaza mdewele, mambo ni welele welele. Twende kazi na the last warrior, nafasi ya 50 tunaelekea rasmi. Mati hatimani nafasi ya 50. Binti wakati walikuwa anaondoka zake, anakutana na Jinya. Chalo. We si mama. Soba. Chao na nani gama ya? Umetoka wapi? Wale geta su nian chao yao. Sunajua kuna mgonjwa. Na maana kwamba ametoka kumwangalia mgonjwa. Tashu ni jamu kwanzi. Mbona na wajibu ya mkato hivo? Washi isho. Unajua nini? Wendo na matatizo. Washi isho na kenji. Hata mgonjwa unamwekia wivu. Asipate matibabu. Jiu si fushang shiba? Wewe. Wala na mdo reshi. Umeshuna kutafuta mtu wa kumtibia tu mpaka mume wangu. Hwa yao jie. Eti. Washi wa meji tu. Ina maana kwamba yu daktari tu wa waume za watu, sindio? Ni lai dangu banya. Naona waume za watu ndio kuwatibia. Si utafuti wa kwako. Ni mewama ma. Au inakuuma nini? Naene. Nakuona kila mara unamfuatilia. Binti aligeuka. Wamewa. Ambia siku yote mpumbavu ndiye anaongea maneno kama hayo. Ambia unaniita mpumbavu sio? Binti kisha akaondoka. Hakutaka ligi. Kakaingia ndani sasa. Kana wivu wa ajabu. Eti kamekasirika hako. Talamu mwenyewe akakaa kimya. Jo binti naye ni mkorofi mno. Hayo ni maua kama vile kama leo chaya ya pole tu ameletwa hapo na binti. Ambia sasa mbona unatupa? Ambia nakuletea maua ya nani?
真浪费，一点都没用。俺们是谁的福建国服编的代理？哎，我哎，慢点儿。我努米在经验。你俩恐怕看到我搞些维多纳。哎，疼！喂喂，阿强，我是 Kuno。这要疼吗？朱莉亚，这要疼你就听话，别整天胡思乱想。我莫拉米拉库提比亚维苏迪，阿米夸尼尼梅卡塔。Binti mkorofi huyu, sijapata ona. Yani kana wivu cheki. Kakasigina wa maua. Ama wanye si matawi tu jamani. Ai. Kakaondoka. Kakorofi. Se. Haya, ulikuwa Master Duang. Master Duang leo alikuwa kuna barua anaiandika. Barua hii baada kuiandika, kuna rangi maalum aliipaka juu yake. Kisha akaipitisha juu ya mshumaa, akukausha ile rangi. Ambia wafikishie vijana. Sure. Na wewe makini mtu asikuone, ambia saa. Haya, Master Duang akatoa barua ifikishwe kwa vijana. Huyo mtaalamu akawa anatakiwa kuchomoka apeleke barua. Alitegwa. Jamaa kuangalia sio barua. Eh? Acha huko. Akaona kitu. Hii barua ina maandishi lakini kitaalamu sana amefichwa. Yaani njia ya kuficha maandishi baba utakaoamini ni ya kitaalamu mno. Haya. Huko mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Bado yuko zake kitandani, kumbuka ana maumivu, yani hapo anaweza kukata wiki mbili. Tamia. Ambia vipi? Talamu anacheka. Ambia kuna kitu nimegundua. Lala. Nini? Ah, kimi tata tete. Dawa hii hapa nimekuletea baada nyingine. Ni kama ndio shama. Ambia ngoja nikuambie kitu cha kufanya. Fungua hiyo. Taka. Eh, taka. Ndio. Mbona hii inanukia harufu ya unga wa kupikia maandazi? Ndio kitoto. Ndio maana kwamba umeweka unga wa maandazi huko. Amewajua nini? Mr. Kubinti antibie. Taka leo ni mkoroge. Taka. Ni na shao ni taka una mambo ya ajabu wewe. Ni hoda ba. Kwa hiyo kiko ngwangano kwenye mgongo wako itakuwaje? Ambiwa tulia tu. Kwa hiyo kuna shida gani? Wakati shwa. Nataka ni mzingue ubinti aondoke asinizoe. Yo! Kimya. Binti ni sasa. Unaongea kwa sauti kama nimekunongoneza. Wewe baadaye wageni hola. Sasa itakuwaje huyu ni ungangano yetu kiwa mgomoro itakuwaje? Naambia ni siri ya watu wawili leo nataka kuropoka. Nataka mahali pa baba. Mimi nataka ni mzingue binti Chinya. Ameshazidi kunizoea. Eh. Hata. Ah, wewe. Jeje sana. Kwenye hapo. Sipeleke sehemu yote. Acha hapo hapo. Naambia sawa. Haya. Talama baki anacheka. Haya. Hatimaye basi wale vijana ambao wako ndani ya parangulo pia. Hawa ni wasaliti ya wasijui. Hawaeleweki, wao wanajenda yao ya siri ambayo inaendelea. Ile barua waliletewa. Nao wanajua jinsi ya kuisoma. Mtaalamu akaweka maji katika bakuli. Kisha kinachofuata aliamua kuimwagia hiyo barua, umeona? Baada ya kuimwagia barua, hatimaye baada ya muda kidogo maandishi yakaanza kutokea. Muone hiyo njia ya kuficha maandishi baba? Ni kizaazaa. Sasa ndio njia ya kuivumbua maandishi ambayo yamefichika. Walisoma ujumbe huu na kawa wameuelewa. Kuna kitu kinatakiwa kifanyike. Haya, hawa wako ndani ya parangulo kumbuka. Nyakati hizi haikuchukua muda, hatimaye mtaalamu ambaye anaitwa Achiko akiwa na kikosi chake anafika hapa. Haraka haraka wanawekwa chini ya ulinzi. Eh, tulia hapo hapo. Nimesema. Mesema mtulie. Wewe toa ujumbe ndio. Ambaye tumekuja kuongea na wakubwa hapa. Nimekaa moto. Ah, nimeongeza kidiplomasia, waambieni nimekuja hapa kutoka kwa general.
kawaida. Ambia ngoja nipeleke taarifa. Mmoja inabidi apeleke taarifa ndipo hawa waruhusiwe kuingia. Salamu haraka haraka na wai. Binti naye akati anapita hapa. Usha. Kidi kuangalia nje. Kamaona mume wake ambaye ampendi, yani mume ambaye amefunga ndoa lakini ndio hivyo. Hamna kinachoendelea zaidi ya chuki tu na mateso. Talam baada ya kumuona binti yeye mwenyewe alishuka. Sasa ikabidi ajisogeze upande wa mbele. Sogea upande wa mbele mdogo mdogo, labda hata binti atamuongelesha au yeye ataanza kumuongelesha, mimi sijajua. Sasa. Hello, hello, hello. Wewe tulia. Hii ni nchi nyingine baba, yaani unaingia kwa sheria hapa na kwa kibali maalum. Ambia umerizika kukaa mbali na mimi. Au bado unaendelea kukaa mbali na mimi ili urizike. Naruhusiwa kuingia. Taarifa zimekuja, waingie sasa. Mtaalamu anatakiwa ingie ndani akaonane na wataalamu. Tengenezea shati lake vizuri. Hatimaye sasa anaingia upande wa ndani. Binti hapo ndo mke wake ambaye alifunga naye ndoa kabisa. Binti mwenyewe alikubaliki, lakini leo hii imekuwa ni maadui. Muona mambo haya. Mtaalamu anapita, binti bado anachuki naye. Kumbuka mtaalamu alishamuaga mama wa binti, lakini ilitokea ni bahati mbaya, akamua mama yake na Usha bila yeye mwenyewe kukusudia. Akaomba msamaha binti, akasema amemsamehe, akakubali hadi kuolewa naye. Lakini sasa binti kumbe bado ana kisasi, ana kinyongo. Ambe bibi, mbona bado umelala? Bukana? Ile dawa inafanya kazi haraka mno. Mimi nakuchangadi sasa umelala. Ah! Aye aye aye. Ah! Sasa mchana yanjo. Imekuaje tena hiki kidonda chako? Ah! Buinga. Ina maana ile dawa ikaushi au? Na sio hiyo kwa tingo ha. Mbona sielewi? Na mwangalie. Si wamepaka unga wa ngano. Ya binti sasa ndo akaangalia ile dawa ikoje. Kanusa. Shamawaya! Mbona ni unga wa chapati? Kipukushishio! Mekuwaji wamenipa unga wa chapati? Ae bapa! Ni gaji nguwe kana! Emu mtazami wapa nga tafuta da wengine, hii ni unga wa chapati eti. Ndukwe nala! Nimekio unga wa chapati. Na jamaa ajiliza jaaa! Mchuwa hakuna? Ambea ni makosa yako. Nasema hivi, hii ni makosa tu wametokea. Dapao de yisi shishuwa? Ambea kwa mnataku ni uwa au? Wajangin shakia dangbing na. Eti. Atui. Cheki binti kanusa ule unga hadi kwenye pua bado kuna unga. Ayo jingwe. Shibu dapa. Kwe nini ambacho mmepanga kulifanyia? Ambea tulia tutapata matibabu. Rukwa dago za taojangin shakia. We tulia bana. Mbuhu ya jingwe. Kwe ondoa shaka sawa Mi. Kwa dago jiu sisi. Siogopi. Huyla. Atapona tu. Mwachie daktari afanye kazi yake. We sizani kama utaweza. Nika kujua sisi nyama. Ambea daktari afanye nini wakati likuwa nimesha msaidia vizuri. Mruhusu daktari amnihudumie huyu. Ndio atakaa sawa. Mimi nyote hapa nimetoka kumuita daktari, anakuja huko njiani. Jotofela. Jamaa jiliza. Kimya. Waje bara kwenye njala. Ambe basi fanya kama unavyofanya apone. Kamata hii. Taka. Taka. Ai, njoo. Wewe shika hapa. Talamu sasa hivi anajisikia vizuri, anaweza hata kukaa. Tukambu tu lengi, tajua kwa kwa tawashala. Ambia sasa unaona binti tumeshamzingua ameondoka. Wewe unafikiri tena atakuja kuangalia? Ambia hata asije. Nash, wadago shi shi. Kwa hiyo itakuwaaje? Taka. Jamani niambie sasa mtoto atakaa. Yusa shi baasha ni hui mangla. Wewe na binti bado mtakuwa korofi hivi. Hai, taka ni tai kwasha. Ambia sasa unajua kwamba simpendi. Taka. Ni shuo wa gan zhenyang. Hivi unishe kulala naye? Kwa hiyo unauliza swali gani? Hili ndio shiji. Sikumbuki lakini sije kulala naye kitanda kimoja hata siku moja. Hili dalili wado. Basi vizuri. Kasi shama? Vizuri nini wewe? Mbona unafuatilia mambo ya watu? Nika. Si nilikuwa nakuuliza tu msela wangu. Na ujue ta 10 nia. Kwani ni kitu cha ajabu hicho? Nilikuwa nataka nijue kama mna mahusiano ya ndani zaidi.
jamaa wangu sipi ni kuambiaje. Ni nuli. Yule binti mimi namchukulia tu kama rafiki, kwanza ni mdogo wangu. Ah, wamema. Ambia kwa hiyo nakuaje? Kapaka gaya zara. Chimaa binti ambaye ni ushamefika. Huyu ndo daktari ambaye anajua matibabu haswa. Ka. Lakini wote wamefanya kumzingua jinga ili askae karibu na mtaalamu. Fala. Asa binti ameshafika sasa. La. Ambia na ile dawa nyingine hii hapa. Jinjo yo. Ai, na mafai hoa. Wewe nenda. Hale. Aya aya. Salamu kabidi aondoke binti sasa amtibie mtaalamu. Ndio. Eh, mbona shaba? Kupasha ba. Em lala hapo nikutibie haraka. Ayo. Eh, mtaalamu atakuwa lala hivyo na tumbo. Aendelee kupakwa dawa. Mwendo wa kupakwa dawa mdogo mdogo. Ya. Zimfayana. Hivi unajisikiaje? Ambia usifu unajisikia vizuri tu. Mbona saa kidonda chako kama kimekuwa kimeweka usaha? Jamaa swalipaka unga wa ngano. Sio kwamba kimeweka usaha. Japokuwa amesafisha lakini kuna baadhi ya maeneo yanaonekana kama kausa. Sasa binti inabidi ampake ile dawa kukausha. Njoo kwa lala. Usikii maumivu? Kanchoka? Ah, sisikii hata maumivu. Chofu dai wao. Alafu kitu kingine chiko amekuja. Sasa yeye jinsi amekutana na wakati nakuja huku. Yuko na askari kadhaa. Kisha kabisa. Sijui nini hasa ambacho kimewaleta. Ah, mtaalamu kusikia hiyo chika amekuja. Ayayaya. Kakamata silaha yake. Ani akaamka amna tena kuumwa. Chiko ampendi balaa. Huku chiko anaongea na wazee. Tunndengengce jiang bufu tunzai. Ame nimekuja kufanya maongezi ya kidiplomasia ili tuweze kushirikiana katika upande wa diplomasi. Wodiejingxialing. Ah, kwa nataka Ming Tunwujun budozhuudongxiang. Nie mwe mnashirikiana na sisi. Na tu tuna mwingiliano kati yetu. Wamepozaisha dire la. Nadhani hilo swala litapendeza, mnaonaje? Ah. Ah, ilibidi atoe proposal. Hiyo ndio proposal yao ya diplomasia ya kushirikiana. Asa inabidi mzee Shila asome. Shitanda. Muona? Wameshangilia. Amesha tubandika sasa tunatambulika rasmi. Kwa hapo kuna katiba mbili. Katiba ya taifa ambalo ni Ming au Yuan pamoja na katiba ya Parangula. Ina maana kwamba huo ni ushirikiano ambao utakuwa ni wa dhati mno. Kanyu ni mada chintio. Jing Zhongyang Junshi Weiyuanhui pizhun. Sema ni mbona bora tushirikiane katika mambo ya kidiplomasi. Bianshi. Ili kusudi tufikie malengo. Zujiancheng xinde qiren. Kwa kuwa sisi sote hapa tunahitaji kufikia malengo na kila mtu apate kile ambacho anahitaji kwa wakati. Gotun Kangrujun de. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa kuna tatizo kati yetu. Kama tutapata kile ambacho tunahitaji kati yetu, hakutakuwa na tatizo tena. Chuanmian jieshou la. Ame kila mtu anahitaji maisha mazuri, kila mtu anahitaji maisha safi. Hongbo ba. Ambia ndio baba. Bila wenti de hua. Kwa kuwa kila mtu anahitaji kitu kama hicho, lazima tushirikiane kwa mambo ambayo yanafaa. Aidu Hongtongzhen. Na sidhani kama kutakuwa na tatizo kati yetu. Huang Xianxia. Ambia basi vyema. Yao chengfu yao chengi. Tutashirikiana tu pasina kuwa na wasiwasi. Nde jingfei na. Na ikumbuke kwamba Jie. Haya ni makubaliano, tunaingia mkataba mpya. Nan shaoye. Ambia ndio ni mkataba mpya kati yetu. Shengfu de. Kwa lazima mkataba uheshimiwe. Tanpai daibiao zuijin jiri ju huidao. Mwa zhisi ti. Ambia cha muhimu ni kuheshimu pande zote mbili. Mkataba A na mkataba B. Yote lazima yeshimike. Yaani upande wetu na upande wako lazima zote ziheshimike. Kile ambacho tutaki haitakiwi kitendeke. Na kile ambacho mnataka inatakiwa kitendeke. Ambia basi kama ni hivyo itakuwa ni maisha mazuri. Amen, nashukuru kwa kunikubalia kushirikiana katika mambo ya diplomasi. Nami nitakuwa sina la ziada kwa sasa. Salamu inabidi aondoke. Eh, wanaingia makubaliano kushirikiana nani katika mambo ya diplomasi. Wao wanatokea ndani ya Shangxi, mji mkuu wa Yuan. Mtaalamu afika hapa getini anashangaa kumkuta mtaalamu ambaye anaitwa Shifo. Shifo anamtazama mtaalamu. Eh, bado wana uadui. Hawakumalizaga kupigana siku ile nakumbuka eh. Mtaalamu alikuwa amejeruhiwa, kwa hiyo mtaalamu ambaye ni Shifo kabidi amwache. Hawakumalizaga kabisa ule mtanange. Na hisi kuna siku zitarudiwa afu itakuwa ni balaa zaidi.
Kinachomuumiza zaidi mtaalamu ambaye anaitwa Chiko. Ambao ni kwa Chiko. Nichi ambacho kinatendeka katika mikono ya binti. Wewe hupo fanga ni mafunzo. Mtaalamu anamwonya anambia hapo sije. Yaani usipendelee kuingia katika hili geti. Wewe ushakuwa adui yetu. Sina yoyote shida. Ambaye labda kama ulikuwa ujui, nataka nishirikiane na nyeki diplomasi. Na nishapendekeza nishaongea na wazee. Kwa hiyo tutakuwa unaniona mara kwa mara. Yamana kasirika tamani ambutue, lakini binti anamzuia. Sasa afutaka uamini kwamba Shifu na mtaalamu ambaye ni Chiko ni ndugu. Mama yao si mmoja, hata kama baba ni mbalimbali. Kwa hiyo ni ndugu hawa. Japokuwa mama hajamwambia mwanaye ambaye ni Shifu pamoja na Chiko uhalisi wa mambo, ila alishasema baadhi ya mafumbo kwa mtaalamu Shifu. Wataalamu walichukua farasi wao hatimaye wakaondoka. Akumbuka ni nafasi ya 50 ndani ya kitu kinaitwa The Last Warrior. Nami niseme sina la ziada. Katika nafasi ya 50 inayofuata 51 na kuendelea, moto ndo utapamba zaidi. Kwa kuwa kuna mambo mengi sana yanafuata ndani ya nafasi ya 51 na kuendelea. Kwa hiyo na kusiba usikose muendelezo. Mpaka hapo niseme sina la ziada. Unanita Topman Selector Singano DJ Mtoto Boka, all the way from machine ndani ya mitambo mizito ya Singano Movie Studio. Nami naishia hapo. Usikose nafasi inayofuata, nafasi ya 51 na kuendelea. Kitu kinaitwa The Last Warrior. Sasa hivi nitakuwa natoa vipande 10 kila wiki. Yaani kila wiki Jumapili tunatoa vipande 10. Kwa hiyo ni wewe tu ujiandae kupata uondo kamili na burudani ambayo inaridhisha. Au sio? Mimi sina la ziada. Tukutane katika nafasi ya 51 na kuendelea. Kwa sasa nakwambia bye bye.